Wewe ulikuwa Nigeria? Mimi? Ulikuwa Nigeria? Abna nilitembea tu nchi mbalimbali lakini Nigeria sijafika. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu sijafika Nigeria. Haujafika. Sasa mbona unatuambia unatukubalisha kwamba wewe pasiri unakuja na stili ya mpya, unakuja na yani na majini yako kabisa kama kawaida. Ina maana kwamba ni majini yako kabisa. Sasa vipi? Manake asha kuambia pasiri ukitaka nyimbo zake ashaanza kuweka kwa YouTube sijui. Unaweza kuwapatia kwanza nani ya YouTube kwanza? Nao kokote wanapopita najua niliwaambia mwanzoni kwamba mimi nendeni kwenye platform zangu zote. Sasa hivi ukiandika tu Pasli unapata kila kitu changu chochote popote ulipo. Kabisa nimebadilika kabisa. Sasa au kutambua sana nilikwambia ulikuwa Nigeria. Nilisikia habari watu wanapenda kuwa nasema Nigeria. Kuna ndo fasi ya kwanza kuna waganga. Sasa nilikuwa nadhania kwamba wewe ulienda kwa mganga kwanza. Chokesha dui kwa sala na maombi. Naikibidi kiwa zambi, kijana tenda zambi. Usiogopeti ule ni chui ya usimba au mambo. Ukijituma sana kwa imani utashinda ndo dunia. Yes sir, kama kawaida, kama dawa, tuko na cameraman Pasi Classic pamoja na Shalonazi. Okay, on the mic. Kama kawaida navo mneona hapa ni Nyabugete. Sijui ni Nyabugete ya ngapi hapa? Nyabugete ya tatu. Tumekuja kutembea fasi fulani. Ni fasi kabisa ya kawaida na ni fasi ya bien, fasi ya mzuri sana. Tunakuja kumtembelea msanii kimaarufu, jina lake ni Pasli. Pasli, sasa tunaweza tukafahamu kwamba ni msanii mkubwa, iko na miziki kabisa, alikuwa anapiga miziki kabisa ya kawaida, miziki ya bien, miziki ilikuwa inapendwa na watu sana. Sasa Pasli hapa tuko naye kama kawaida. Sijui anaweza kwanza kujitambulisha. Karibu sana Pasli. Okay, asante sana na shukuru. Kwa kweli nimeona mmekuja kunitembelea siku ya leo na nimependa sana hichi kipindi kwa sababu sikujua hii ni ya King TV eh? Yes, nimeenjoy kwa sababu nilikuwa nimetoka na rudi nakuta mmekaa nyumbani. Nimependa sana kwa sababu ni kitu ambacho sijategemea kwa siku ya leo. So naitwa Pasli aka Sauti ya Jogoo. Najua watu wengi wananifahamu sana Burundi pamoja na East Africa, dunia mzima watu wengi wananielewa. Naposema Pasli najua watu wengi wameshatambua mimi ni nani na wanasikiliza nyimbo zangu popote pale wanaelewa mimi ni nani. Yes. Asante sana na mbele ya kuendelea tufanye kwanza share na subscribe. Okay. Hii ni Akin TV Burundi. Aha. Umeshamsikia ni mzee mzima Pasli, msanii wa Burundi. Msanii kabisa alitambaa, jina lake kabisa limezunguruka kabisa nchi nzima, East Africa nzima kabisa kama kawaida. Alafu sasa tunataka tuanze sasa mambo, tuanze kazi au sio? Haya, sasa mzee, vipi watu wamechukuliaje kusema kabisa wakusikie? Watachukuliaje kabisa? Kuna mambo unaweza kuwa uko unaandalia kwanza kwa sababu hivi watu kabisa nadhani watu uko unasema hivi maneno hivi na hivi. Yeah. Aha. Sasa yeah. Unaweza kuambia kwanza kuna nini uko unaandalia kusema Pasli akuje kama Pasli kabisa wa zamani? Ni Pasli wa zamani ama ni Pasli wa leo? Yes, mimi kitu kikubwa ambacho nitakacho kujibu kwamba Pasli lipo, nilikuwepo na nitakuwepo kwenye game miaka yote. Sababu toka kitambo nafanya mziki mzuri tu, mpaka sasa hivi nafanya mziki mzuri. Juzi kati hapa nimetoa EP yangu, ipo mtandaoni kwenye platform zote, Amazon, Mumplay, YouTube, sehemu yoyote ukizunguka utapata nyimbo zangu. So kilichopo Pasli wa dhamani sio wa sasa hivi, kwa sababu ukisikiliza nyimbo zangu ambazo nilizozitoa ndugu yangu, na imani utasema no bro kabadilika sana. Mimi kitu ambacho ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba Pasli si msanii wa kawaida. Hata kama nikija kwa leo nitakuja tofauti na watu wengine vile wanavyofanya mziki, kwa sababu mziki na uelewa. Lakini ninachokihitaji zaidi kwa mashabiki wa mziki waendelee kufuatilia mziki wangu na wataona Pasli ambaye si yule ambaye yule ambaye waliomzoea hawatomuona tena. Watakuja kumuona Pasli ambaye ni mpya kabisa.
ambaye ipo vizuri sasa hivi kaja na melody nyingine mpya mpya ambazo hawakujua kuwa kwamba najua kuzimba ni kama hivyo. Yes, asante sana Pasli. Na swala lingine, kuna watu ambapo hawajui Pasli ni mtu gani. Ushawambia kabisa Pasli anakuja na anakuja upya, anakuja kama mtu mwingine kabisa. Sijua hata sijua anakuja na stili nyingine. Anakuambia Pasli hajakuja na ile stili ya zamani, anakuja na stili ya mpya. Sijui sasa alikuwa sijui Pasli. Hey, wewe wakuchunge. Abna nilitembea tu nchi mbalimbali lakini Nigeria sijafika. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, sijafika Nigeria. Haujafika. Sasa mbona unatuambia unatukubalisha kwamba wewe Pasli unakuja na stili ya mpya, unakuja na yani na majini yako kabisa kama kawaida. Ina maana kama ni majini yako kabisa. Sasa vipi? Manake asha kuambia Pasli ukitaka nyimbo zake ashaanza kuweka ku YouTube, sijui unaweza kuwapatia kwanza nani ya YouTube kwanza. Nao kokote wanapopita, najua niliwaambia mwanzoni kwamba mimi nendeni kwenye platform zangu zote. Sasa hivi ukiandika tu Pasli unapata kila kitu changu chochote popote ulipo. Lakini kinachotakiwa tu, mimi sikuwa Nigeria wala sio Nigeria tu ndo ina muziki mzuri. Mziki upo sehemu popote pale Afrika, lakini inachokihitaji tu wajue kwamba nitakuja na style zingine mpya tofauti na zile ambazo walizozoea kusikiliza, kama kizunguzungu, kama I'm sorry, kama zile zingine. Sasa hivi nimekuja na ingine makeback ingine, unasikia, ambayo sasa hivi ni ya kisasa, sio ya zamani. Yes, ni kama cha kwanza tusendeleshe mambo mengi kwanza. Pasli tulikuwa tunapenda kwanza tupatie kwanza kitu kimoja kwanza, sauti yake kwanza, watu wapate kuipata kabisa kama kawaida, wapate kwanza sauti yake kwanza, wasikie kitu kipya. Pasli, tupatie kwanza sauti yako kwanza kidogo. So ipi yangu inaitwa Chokesha Adui, nitakupa wimbo wa kwanza tu. Mbio. Chokesha Adui kwa sala na maombi, na ikibidi kiwa zambi, kijana tenda zambi. Usiogopeti ule ni chui ya usimba au mambo, ukijituma sana kwa nimani utashinda, ndo dunia. Yes, ni kama hivyo. Yes. Unasikia mtu kabisa, ni mtu kabisa, yani nakwambia mimi ni mtu kabisa, nimebadilika kabisa. Sasa au kutambua sana, nilikwambia ulikuwa Nigeria. Nilisikia habari watu wanapenda kuwa nasema Nigeria. Kuna ndofasi ya kwanza kuna waganga. Sasa nilikuwa nadhania kwamba wewe ulienda kwa mganga kwanza. Eh bana. Nafurahi sana kwanza. Manake naona muziki wa Burundi. Muziki wa Burundi siku hizi naona uko juu. Sijui kama muziki wa Burundi Pasli si ulikuwa unaukamatia kama zamani na leo hii. Sijui vipi unaukamatiaje leo. Mimi nimependa. For me nimependa. Nilichokikuta katika gemo la muziki wa Burundi nimependa. Kwa sababu nimekuta vijana wengi wamebadilika, wameshajua nini wanachokifanya, ni swala la msingi sana. Kwa sababu ningekuta gemo lijabadilika vizuri, nisingejisikia vizuri. Unajua kila jambo lina misingi yake. Unapotengeneza misingi katika mambo yako, lazima yatakuwa sawa. Zamani wasanii wengi walikuwa hawajielewi, walikuwa hawajui masuala management wala kitu gani. Lakini sasa hivi wameshaelewa nini wanachokifanya, ndio maana muziki umebadilika. Lakini sitishiki kwa chochote. Napenda wanavyofanya. Lakini ninachohitaji kwa mashabiki zangu waamini kuwa kwamba nisawaletea kitu kizuri ambacho kitakuwa tofauti na hao wengine wasanii, kwa sababu mimi am difference, sauti yangu, voice yangu pamoja na nyota yangu iko difference sana. Afu sitegemei kufanya kiki ili nitoke katika mziki. No, nina imani nitafanya kitu kizuri na watapenda na wataenjoy. Hata kama nimekuta game libadilika, nitakuja hivyo hivyo wengine walivyo, ama nije zaidi ya wao. Ni kama hivyo. Yes, asante sana. Kuna mambo mengi sana tunazo tukaulizana, lakini kuna swala la kawaida huko natuficha kwanza. Sisi kusema tufike hapa kwanza, sidhani kama tukusikia mambo fulani nini. Unajua kwanza sana ingia hapa kwako, sijui kwanza hapa ndo nyumbani. Yeah, my home. Yes, ndo nyumbani. Asante sana, naona mambo yameshakuwa kama kawaida, yameshakuwa sawa, yani Maisha sio mabaya, naona mambo sawa. Sasa niliingia hapa kwanza, wazee, hapa ni mwetaje. Hapa ni kwa Pasli nyumba yake.
Kwa chini sana nimepita chini, sijui mtaona, mtaona kuna studio chini ya rekodi, sijui sijui ni yake, sijui ni mtu alimwazima nyumba alafu akaweka studio, sijui anaweza katambia ukweli kwanza huyu. So kikubwa katika maisha mimi huwa si mzungumzaji sana wa mambo, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja, kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote kile ninachokipata. Sina pesa, mimi sio tajiri wala sina utajiri wa kutosha. Sawa, nina hela ndogo tu za kula kama watu wengine. Lakini kinachohitajika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia, kwa sababu napata sehemu ya kulala na kulisha watu wengine ambao ni maskini wenzangu, tunapata riziki yetu kidogo kidogo, tupate 10,000 yetu, 20,000, tunashukuru Mwenyezi Mungu. So sina pesa, no money, sina hela nyingi kama wengine, hapana. Bado sijawa star. Sawa, mimi bado ni maarufu. Unajua kuna wasanii wengi from Burundi wanajiona mastaa, lakini bado hatujawa mastaa, bado sisi maarufu. Lakini Pasli yupo katika msimu wa kutafuta ustaa. Ustaa ni aje kesho? Pasli ana ofisi, ana meli, ana hivi, wataona hayo mambo. Lakini kikubwa tuombeane dua. Huo ndo ustaa sasa ambao unautafuta taratibu. Ulivyoviona ni vya kawaida. Huenda labda kuna mengine ya siri huwezi kuyajua, ila Mungu atatusaidia, utakuja kuviona mwisho wa siku na utasema yes, huyu ni so beautiful star. Huyu ni mtu ambaye anaelewa nini anachokifanya. Yes, ni kama hivyo ya. Okay, Pasli anakuambia kabisa, mimi kivyangu kimziki wangu na kuja na msimamo wangu. Gisi ulivyo, sio sana, anakuambia sio sana, lakini kawaida, vya kawaida. Lakini kwa gisi mimi nimeviona, Pasli sio mtu wa kawaida. Kivipi? Pasli sio mtu wa kawaida kwa sababu kuna wasanii wengi sana washatengeneza, washafanya vifaa, washatengeneza kabisa. Wana makazi yao. Lakini sijaona huu msimamo, sijaona msanii, sijui ulikuwa wapi kweli, sijui. Yani sijafahamia kabisa. Sijui. Msanii alipotea, yani anipotea. Sasa kurudi, anarudi na studio na nyumba. Sijui, brother. Bana, unamki? Yeah, unamki. Na watoto? Na familia. Bana, sijui ni ule mwenye alinipokea hapo chini. Nimemwona mama yake hapo chini, sijui. Ah, mambo safi sana. Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunaweza tukamwambia mafans peace sana kwa watu ambao walikuwa wanamzania kama Pasli alipotea potea sijui. Sasa na kingine, Pasli alikuwa anazania kwamba nyimbo zake sasa alikuwa anazisikia sikia. Kwa nini haupendi kuimba Kirundi? Kirundi sio kusema sipendi kuimba Kirundi. Napenda sana Kirundi, ni lugha yetu. Ni lugha ya taifa na iheshimu sana. For me naongea Kirundi hapa nilipo na kizungumza. Lakini kuna wakati mwingine inafika hatua ya kuzungumza Kiswahili. Sisi tumekulia sana uswahilini, Buyenzi, Bwiza, unasikia watu wengi wanajua hivyo. Sawa, Makamenge wapi? Na sisi, mimi pia ni mtoto wa Rumonge, kwetu tumezoea Kiswahili. Nimekaa Kigoma takriban miaka 6. Nimekaa kambini Nyarugusu na mamangu mzazi katika miaka 7. Unapata vizuri? Yaani unakuta Kiswahili kimetujenga kidogo katika akili. Lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja, nitapenda kuambia watu kwamba Pasli sikupotea kwenye game. Ndio maana nimetanguliza neno kwamba nipo, nilikuepo na nitakuepo. Maana kizunguzungu yangu na nyimbo zangu zote magerezani bado zinaishi ndani ya watu, kwa sababu nafanya mziki wa kuishi, sio mziki wa siku mbili na kupotea. Kizunguzungu yangu kipita kwenye redio, unajua unasikiaga? Inapigwa mara zote. Hata mtaani unasikia nyimbo inalia. Yes, I'm musician, najua nini ninachokifanya. Hata kama sitoimba miaka 5-6, lakini watu watabaki na wimbo wangu na mziki wangu. Yes, ni kama hivi. Mambo mengi saa mitaa yenye tulikuwa tunapitaga, watu walikuwa nasikia nyimbo zako, walikuwa nadhania ni nyimbo za mtu fulani, mtu wa Tanzania, mwimbaji wa Tanzania sijui. Lakini hivi wanasikia kama Pasli ni Murundi kabisa wa hapa kwetu. Yani wasizani asee Kiswahili sana. Aa, msichukulie hivyo. Unasikia ni mtu wa Buyenzi huyu bana. Okay, sasa tuseme kuna waandalia aje kivipi muziki wasanii. Naona unafanya sherehe sana na wasanii wengine sijui, na kwa mafanzi wako, kwanza mafani wako, kwanza kuna waandalia aje, kuna kitu kipya unaweza kuwa uko unaandalia siku hizi? Tuseme kama ma concert wala nini wala mashirikiano fulani sijui, kuna chukulia aje kwa hiyo? So kikubwa, mimi kama Pasli nilipoingia Burundi, nitapenda kuambia mashabiki zangu kwamba nimerudi hapa na
wafanye jitihada zao zote kujua kwamba Pasli najiandaa kufanya konseti ambazo sizo za kawaida. Kwa sababu mziki wa sasa hivi mebro nisikudanganye, sio kukurupuka kutoka ndani ya nyumba nenda kufanya mambo, hapana. Ni kutulia, upange mambo yako vizuri ili mradi mashabiki zako wazidi kukubali na kukuheshimu na kujua nini unachokifanya. So I'm so proud kwa kipaji changu kwa sababu nakiheshimu sana. Na nina imani nyota yangu bado inafanya kazi, watu wananiheshimu, sawa? Lakini ninachokitaji pia, nahitaji ni support vijana ambao wenye vipaji, sababu nimefungua studio, hiyo studio ambayo mnausikia hapo, nahitaji ni support vijana wenye vipaji ambao wote wale waliokuwa na vipaji vyao wenye kufanya mambo yao ya kutosha, kwa sababu comedy hawezi kufanya comedy pasipokuja studio. Sawa eh? Ama mwigizaji wa filamu hawezi kuingiza filamu kwenye sound maker eh? Au siwe? Sound video pasipo kupitia studio. Unapata vizuri eh? So nimefungua label yangu ya MMC. Muda si mrefu nitakwenda kuizindua. Sawa, na watu watasema yes, ujamaa kaleta mabadiliko na watajionea kwa macho. Ninachokihitaji Mwenyezi Mungu anibless na nipate watu wazuri ambao watakaonifanya kesho nifanikiwe zaidi. Yes, na tutusue Burundi. Yes. Sasa mimi nashangaa mimi mwenyewe kivyangu na maisha yangu, mimi nashangaa kwanza Pasri anakuja na studio yake. Sijaona studio ya Sat B, sijaona studio ya msanii fulani, sijaona msanii yani nakwambia mimi nashangaa sana. Pasri kabisa ukiona studio yake kabisa, ni studio kabisa iko nyenye kuna msimamo kabisa ukiona. Yani mimi nashangaa kwanza, mimi nitawaonyesha kwa chini, sijui nitaenda kufanya nani, nitawaonyesha. Sasa sijui Pasli uko naandaje na vingine, unaona mtakisha kuwa na studio Bantu Boy na studio na Bantu Boy kisha kuwa na studio ilifikina inatengeneza wapeti wa studio yani bana vitagaje label, sijui ni label, sijui wana sasa kwa hiyo uko naandaliaje wapeti wengine wadogo zako kusema muendeleshe kazi na wapeti wenyewe uko na na don ama wa na talent. Yes. So kitu ambacho naweza nikazungumza, sio kuongea sana ndo kujua wala siwezi kuzungumza sana ili niwape watu faida zingine ambazo hazijakwepo. Ndugu zangu, mimi si mtu wa kuzungumzia mambo yangu sasa hivi. Mimi ni mtu ambaye nazungumza jambo likishatokea jambo. Sawa Kikubwa nitawaambia wadogo wangu, vijana wangu ambao wote ninaowapenda na wanaotaka kufanya kazi na mimi. Najua naweza nikasema kwamba huyu kijana na kipaji. Siwezi kukurupuka kuchukua kijana na kuja kumweka ofisini halafu mwisho wa siku akawa faidi chochote. Inabidi unachukua mtu unajua kwamba dogo tutaenda hivi, tutafaidi hichi, tutapata hichi, mwisho wa siku unaishi, mimi naishi na kesho tunafanikiwa. Ndicho ninachokihitaji. So kukurupuka kufanya swala la lebu nianze kuchukua vijana mtaani halafu mwisho wa siku tunamwagiana mabaya redioni. Nao famisi na hiyo tabia. Lakini nasema hivi, nimesema tena. Naomba Mwenyezi Mungu aliye mbinguni anisaidie nipate watu wema wazuri ili tufanye kazi zetu na lebo yetu iwe nzuri, miaka ya kesho watoto wapate matunda. Yes, ndicho ninachokitaji. Yes. Sawa. Okay, asante sana. Nadhani kwamba Pasri mshamuona, mshamsikia sana. Ni TV, ni yake TV Burundi. Tumemtembelea Pasri kwa leo hii. Okay. Sasa kama kawaida wakinona hapa, mimi ni Shalonaz aka Mayonnaise. Tunashukuru sana mzee. Tunashukuru sana kwa jambo lako. Tunashukuru sana kwa kuongea, kwa kutupatia muda, kwa kutupatia nafasi. Asante sana sana kabisa. Aha. Sasa nilikuwa napenda kwamba mkipenda kabisa ni Yakin TV Burundi unafanya ni share and subscribe. Ukipenda kuona mambo yetu, mambo ya Yakin TV Burundi kama kawaida. Atibirubza steroni fresh kabisa. Naongere na bibu tseju kotu likumwe na ande na Shalonaz Mayonnaise aka Ibigori. Atibirubza steroni davuna nisawa kabisa. Nisawa. Ni posi the classic kuri kamera. Ati amezene zari anawanda mwana numutipa tafdoro shachane. Mugufata imaje zimezene za. Nizene kubi nubizu wala mafimani.